assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh salatu wsalau salam la rasulillahi ba'd. tukiwa katika vikao vyetu vya ndoa twatazama leo safarulmarati duna idhni zaujiha yatafaracu um ila suratayn. safari ya mwanamke bila ya idhni ya mume wake basi inatoa vitagaa kwenye sura mbili safari hii inatoa ncha ya sura mbili ni masail muhimu sana safaruha ma safari yake mwanamke kwa haja yoyote aijuao yeye mwenyewe iliyomfanya asafiri fainsafarati zaujatu mke akisafiri litahqiqi hajati ma laha kwenda kuhakikisha haja yoyote yake mwenyewe au lighairiha au haja ya mwingine duna idhni zaujiha bila ya idhini ya mumewe fahiya tuadu nashizatan yeye mwanamke atahesabiwa ni nashiza ametoka katika ya mume kana zauju qad adda mahraha iwapo mume ashatekeleza mahari yake hapo atahesabiwa ni nashiza t safaruha liadai fardi lhaji safari yake mwanamke kwenda kutekeleza faradhi ya hija hapa kad ikhtalafa lulamau fi hukmi alzauja wamekhtalifiana wanavyoni katika hukmu ya mke insafarat li adai faridhati lhaji iwapo atasafiri kwenda kutekeleza faradhi ya hija duna idhni zaujiha bila ya idhini ya mumewe kumetafautiana kuna waliounga kuna na waliopinga kifungu cha kikao chulichopita cha mwanamke ni nashiza atokapo kwenda kutembelea wazazi wake kwenye ugonjwa kwa kughibu mume wake walisema hahisabiwi ni nashiza lakini ni masala tutakaoyazungumza kwa ufafanuzi zaidi aqwalu ulama kwenye kulipinga hilo sasa kusafiri mwanamke kwenda haji bila ya idhini ya mumewe kuna tofauti ya wanavyoni na kubainisha khilafu zao wamesema hivi la tuaddu nashizatan hahisabiwi kuwa ni nashiza alotoka kwenye twa ya mumewe wala taskutu nafakatuha wala wa wa chakula chake hakipomoki kwa mume kuwa atakuwa akimpa chakula kama kawaida inda almalikiyati walhanabila mbele ya wafuasi wa imamu malik na wafuasi wa imamu shafii wa abi yusufa min alhanafiya vile abi yusuf hao ni katika wa wana hanafi tuaddu nashizatan atahisabiwa ni nashiza alotoka katika toa ya mume inda lshafiiyati mbele ya wafuasi wa alimamu shafii wa jumhuri lhanafiyati na jamhuri ya wafuasi wa imam abihanifa t shika atokapo kwenye twani wapi kwenye safari ya mwanamke bila idhini ya mumewe na asipotoka kwenye twani wapi kwenye nukuli hizi zawanafiqhi wetu imtinacu zaujati ani ssafari maca zaujiha kukacaa mke kusafiri pamoja na mume wake hili nalo lina hali mbili walahu halatan mke kukataa kusafiri na mume wake moja tuaddu nashizatan atahesabiwa ni nashiza inkana mtinacuha iwapo kule kukataa kwake mwanamke kusafiri na mumewe bighairi haqin bila ya haki yoyote bila sababu zozote za kimisingi ala an yakuna zaujuha juu ya kuwa mume wake kad adda ma alayhi min almahari hakika amentekelezea ya mahari yake mahari yake ashapewa hadai leo mume ataka kusafiri na yeye akakataa kusafiri anahesabiwa ni naashiza wayumanu alaiha tena mume akawa ameaminiwa juu yake maahu yani wayumanu alaiha liwe litaaminika kwa huyu mwanamke maahu kule kusafiri pamoja na mumewe kuwa hakuna udhia wote hakuna tatizo lolote akakataa tu tuaddu naashiza la tuaddu nashizatan masala mengine hahisabiwi ni nashiza inkana mtinacuha bihaqin ikiwa kukataa kwake kusafiri na mumewe kwa misingi ya haki mfano mithlu mfano adamu adai zauji mahariha kutotekeleza mumewe mahari yake mahari yake hajatekelezewa eh? wa adamu tahaquq alamani alayha na kutopatikana uhakikisho wa amani juu ya mwanamke fi lsafari katika kusafiri pamoja na mumewe au kanat taajizatan ama akawa ni mwenye kushindwa la tatawaffaru ladayha almaqdiratu ala lsafari haikupatikana mbele yake ule uwezo wa yeye kusafiri basi hapo akikataa kusafiri la tuadu nashizatan hahisabii kwamba kuwa ametoka katika twan masala mengine imtinauha an intiqali maa zauji ila maskanin akhar kukataa kwa mwanamke kugura pamoja na mumewe kwenda kwenye maskani mengine wako kwenye nyumba na mumewe mume sasa kataka kukodisha pahala pengine kugura naye haya masala ulama wetu wasema tuaddul mar'atu nashizatan atahisabiwa mwanamke kuwa ni nashiza amekhalifu na kutoka kwenye twa ya mume inimtanaat imtanaat an lintiqali ila maskanin shar'i anapokataa kugura na mumewe kwenda kwenye maskan tena akisheria maca zaujiha pamoja na mumewe bighairi haqin bila haki yoyote mume mwenyewe atakakugura alipo atakakwenda pahala pengine kwa misingi ya sawasawa mwanamke washani akaja akaikatalia tu bila amisingi misingi ya kisheria na huja za kukubalika kiakili basi atahesabiwa ni nashiza la tuaduna lmaratu nashiza masala mengine hatohesabiwa kwa hili kuwa ni nashiza inmtanaat an maskanin ghairi shar'iyin akikataa kugura kwenda kwenye maskani ambao si ya kisheria hapo akikataa hatahesabiwa kuwa mwanamke huyu ametoka kwenye twa ama ninashiza tuaddu nashizatan point nyingine lakini ni ninashiza ametoka kwenye twa hubisat bisababi deinin atakapofungwa yule mwanamke kwa sababu ya deni wajaba alaiha sadaduhu ilowajibika deni hiyo yeye kuilipa bihaithu kwa namna tumatilu fi sadadihi akadharau akadharau na akaacha ukapita muda mrefu katika kuilipa ile deni hal lmaqdirati alai pamoja na kumiliki kwake uwezo wa kuweza ile deni ama inkanat mahbusatn dhulma ama ikiwa amefungwa tu huyu mwanamke kwa dhulma fala taskut nafaqatuha chakula chake kwa mume hakitaanguka hakitapomoka wala nashizatan hata hisabiwa kwamba kuwa ni nashiza hatahesabiwa kuwa ametoka katika toa ya mungu hapa masala yagawanye pahala pawili ncha ya kwanza kuhisabiwa ni nashiza ana uwezo wa kulipa hakulipa ima kwa madharau kapita muda basi atahisabiwa ametoka katika toa ama ikiwa amefungwa tu dhulman basi mume ana haki ya kumpa chakula na hata hatahisabiwa kwamba ametoka katika toa ni masail muhimu sana yanayotuhusu sote mungu atujalie min alladhina yastamicuna alqaul fayattabicuna ahsana wassalamu alaikum warahmatu llahi wabarakatu